Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Sisi tunaangalia tunaangalia maendeleo endelevu ya bonde la Ziwa Victoria. Tunaandaa mikakati ya miradi ya kuweza kutatua changamoto zinazoikabili Ziwa Victoria, ikiwa pamoja na uchafuzi kutoka kwenye maji taka, majumbani, viwandani na matumizi yasiyoendelevu ya ardhi. Kwa hiyo moja ya mkakati kwa miaka miwili ijayo, tunakumbuka kwamba Benki ya Dunia ilifadhili nchi zetu ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi katika mradi wa Levemp 1, Levemp 2. Na katika jitihada hizo, Benki ya Dunia ilirudi tena mwaka 2020 baada ya kumaliza Levemp 2 mwaka 2018. Kwa hiyo mwaka 2020 walitumia muda ule wa COVID-19, wakafanya assessment na wakaja wakakuta kwamba kuna vyanzo vikuu vitatu vya uchafuzi katika Ziwa Victoria, ambayo ni vyanzo vyake kutoka maji taka, majumbani, kutoka viwandani, na cha tatu ni matumizi mabaya ya ardhi, ambayo mmomonyoko wa ardhi na mambo ya sedimentation, michanga mingi inaingia kwenye lake. Hivyo wakaja na mkakati endelevu, wakasema kwamba badala ya kuna na project hizi moja moja, tuwe na mkakati wa pamoja kwa nchi zote na wadau wote, ambao ni lake wide inclusive sanitation. Na kuanzia na hapo tumekuwa na strategy ambayo inaitwa lake wide inclusive sanitation strategy, ambayo ilihusisha wadau wote katika nchi zote ili kuja na huo mkakati wa lake wide inclusive sanitation. Na baada ya hapo wakaangalia miji mitatu kama ni hotspot ya uchafuzi, na katika miji hiyo mojawapo ni Mwanza na Entebbe na Homa Bay, kwa sababu walikuwa wanaangalia ile miji ambayo iko kwenye hii Ziwa Victoria. Na wamekuja na mkakati specific kwa hiyo miji ambayo wameidevelop, na hiyo itatusaidia sisi kuweza kutafuta zaidi ufadhili ili ile mikakati iweze kuwa implemented. Na baada ya hapo tumekuwa na mazungumzo na World Bank, tumekuja na proposal ya mkakati mwingine wa programu ambayo ni kubwa sana. Hiyo nayo inaitwa Lake Wide Integrated Environmental Sanitation Program, ambayo inaangalia utatuzi wa mambo yanayohusu maji taka na vile vile mambo ya takataka, na kuangalia mifereji ambayo inapitisha maji kuyapeleka kwenye, ambayo inasababisha kuchafua maji yetu katika Ziwa Victoria. Kwa hiyo tutakuwa na hii maeneo matatu ambayo ndo kwa Kiingereza tunasema sanitation, ambayo itakuwa na mambo ya solid waste na drainage management katika hilo. Lakini kubwa lilo hapo ni kuwezesha kupata na ajira kwa vijana katika mambo ya sanitation. Na huu mradi tulivyo uchambua na kuunda utakuwa karibu na US dola bilioni 2, na ni mkakati ambao Benki ya Dunia na Lake Victoria Basin Commission tumeuangalia unaweza kuchukua kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo huu mkakati sasa hivi ndio kwanza tumeanza, tunaijenga hiyo program, na tumeshakuwa na maongezi na nchi zote tano, na wanaonyesha kuridhia huo mradi, na World Bank Vice President tuliyokutana naye ni Vice President wa mambo ya Eastern and Southern Africa. Tulikutana naye kule Addis Ababa during the high level meeting na ya leaders summit in WASH, that means water, sanitation and hygiene. Kwa hiyo tuliweza kuwa na mkutano wa
pembeni kati ya World Bank hizi nchi na Lake Victoria Basin Commission Executive Secretary na nchi zimeridhia kwamba Lake Victoria Basin Commission tuendelee kushirikiana na Benki ya Dunia ili tuweze kuja na huo mkakati au hiyo program ambayo itaweza kuaddress mambo ya sanitation issues na kupunguza pollution katika Ziwa Victoria. Nenki TV, mazingira yetu, uhai wetu.